Wanyama Ishaqbini Hirola iliyoko Kaunti ya Garissa wamekufa. Inahofiwa kuwa twiga hao waliuawa na majangili. Bila shaka inaripotiwa kwamba wanyama hao wa porini walipatikana au mizoga yao ilipatikana katika upande mmoja wa hifadhi hiyo miezi minne baada ya kuripotiwa kupotea. Lele Mohamed anaarifu zaidi kuhusu twiga hao wa rangi ya kipekee ambao waliwavutia sio tu watalii lakini vile vile wanasayansi. Jumapili asubuhi wafugaji waliokuwa wanalisha mifugo yao kando kando ya hifadhi ya Ishaqbini Hirola iliyoko katika kaunti ndogo ya Jara walikutana na mizoga ya wanyama wawili ambao wanasema ni ya twiga wawili weupe ambao walikuwa kivutio kikuu cha wageni katika hifadhi hiyo tangu kuonekana kwao kwa mara ya kwanza miaka minne iliyopita. Wasimamizi wa hifadhi hiyo wanasema kwamba uchunguzi wa fuvu la kichwa kimoja kilichokuwa bado na ngozi ulithibitisha kwamba wanyama hao ambao walikuwa mama na mwana walikufa na huenda waliuawa na majangili. Msimamizi wa hifadhi hiyo Mahat Abubakar anasema kabla ya mizoga kupatikana maafisa wa hifadhi hiyo walikuwa wakiwatafuta wawili wakisaidiwa na wafugaji ambao hutangamana na wanyama pori katika hifadhi hiyo kila unapotafuta malisho hasa ya ngamia wao. Wasimamizi wa hifadhi wanasema kulingana na hali ya mifupa twiga waupe walikufa miezi minne iliyopita huku akisema kwamba mara ya mwisho wao kuonekana wakitembea katika hifadhi hiyo ilikuwa Novemba mwaka jana. Wanasayansi wanasema waupe wa twiga hao umetokana na ukosefu wa pigmenti kadhaa. Leila Mohamed, NTV.